Mothuri kanitha yokia ngeithi. Ehe. Na nideda nwe kaega muno ni gutukunyitanira muthi. Ee. Tugitaririe ruriri maundu re mahana. Ee. Mukologia mwako wega. Ee mwaka itu ne twarugia wega. Na ni ndarugirio wega. Ee. Twina ndu akwa. Ee. Na ni ngatho nyingi muno tugicokeria mwene nyaga. Ee. Ni undu muthenya mahoya no akinyanire wega. Ee. Na maundu makirio mega. Ee. Heka undu ndanutire. Ee. Ndeona ira na maitho gakingenia muno. Ee. Twacokanirira haria Samson kona tukihoya ri. Ee. Na eo okay, kialuka hawe, wewe tutogoli ya mahoya inere. Ee. Okiuga, thai, thai, ya gai, thai. Ee. Mwana kemari hawa heto kana faizikirire, na gosi ya doni wa mwonile. Ee. Ona dale pati, ona dame nye nata kola adhye. Ee. No kolo gamia, lo gamia faizikiri yake ya kemeti ila na mugogo. Ee. Na kea moko na iguru. Mwana kia rifara faraini agethie. Agethie, bataka na kuru gogo. Ee. Oholo siyo le. Ee. Wanyi gelire golomu na ono ugi hau. Ee. Giuga, weka yetu ate ile maudo mafata ate ya ate. Hibiwe tuwege kuyo netole loa lio loa mahoya. Ee. Loa lio loa mahoya lo modu wa owoze ogelo igwa. Akamenya ole mwe. Nota viribi ya federeke haichi. Ee. Ee, halimu fawizi kana loa lio loa Islamu loa Allahu Akbar. Ee. Acho maiguo gundu makome amwarafu iguo ni akumenya ura kurathi. Ee. Riu gigena ina kweli uhoro ucio no wabata. Ate mudu ukuhetukaga hau ari mugiku aiko igua uguo ni amenyaga riu ha ni mahoya. Matai na itheru. Ee. Na uhoro ucio kenyingira ngoro muno. Ee. Kinona nie mwene haria ndarungie ngenje kumuhoera. Giranga imwene nyaga mwana kiolea. Ee. Leke yanga tu alithia faithikiri yake kama zoezi. Ee. Kana gwikenie no ti ati aluta yera nayo. Ah, kai amota ithie. Ee. Aone kedo kige kinene hihi ata da boda boda kana gari ya kuluta yera. Ee. No da galuta yera na maithikiri muno gai oguo. Riu kama uri. Ee. Ura mudu munini muno kama u. Hii. Na, ni genaga, ni kuigua mudu munini tae mwana ke munini, ni uko hata kuigira ugai ni. Hii. Uchi wita kwa ugai. Hii. Ona duwa kiyo ona nakara matigimanyo wa ugua uga. Hii. Ona dulu wajiro kutikiri tuwa diarira tukore tunae dulu wa episode yu dulu wajiro rekuwa siye. Hii. Uguwa neguwa maudu maga imasiya. Hii. Na leo todu no wajira ginya no waki njira kumuhoera. Faizikirio ama nyarako akiruta wira na yo. Hii. Ayo ni gaika uduka gira kumuteidi kuruta wira wake. Hii. Adu maturaga ni kuhoya nira. Hii. Na leo todu no wago uwarika mauli. Ukweza kujira ni adu wajana mondi uguwa. Todu tuwa kihoyaga adu marorete farafara. Hii. Ni adu wajana mondi edu keo. Ni mwendo wa higi mwoni le? Nani ya doiga na maha wa higi mwona keo chiyo? Diu dao di kia ta kwa liya? Noni hakwa ni holo chenu wa nyi eta. In fact, ni daigu ya tagolera. Nani ni mwona keo chenu ya nyi hiya mwono? Wagi kumpa kora ku ahana kuma kene kene. Mawa ya maa kiri marira maa hiya wana maguru kama u. Ati mea maa hiya maka umira ajira chia gedi. Magadi maka iya ilaro ina maka iya mai maka iya ilio chia meja. To mundo kukuyo kamudu wakome kutogu mudu beke kiri choku kama mwuchi wa mudu. Eee. Nyodo waru huo. Eee. Anena umakikyuka kuhua ilaro mwuchi ya kutogu wadua ya nimezere etie. No mahako kikone mwuchi ya madhi ukama. Eee. Mako maga ilaro ni. Na ilaro ni hadu kagiwiru ni kuruka kana hadu kagiwiru. Atinia magati ya mwati na magati wala mae na magati. Ido chiyote ya tini. Mudu wake igira keho haine, ahai gira hadu harimu wake. Mm. Na huli achio maho ya gira hatini achio. Hatini ano makaigua uirore maruta maruta wira wakai wa matamuno. Ugu weka keho dukiria gira tura, gira kavuo.
na kuhoera mtu tochi ukamuhoera na ke hakuhoera ni kuhutia tutuwe uwera gai huwache ukiregu mitiga tia todu ni no ukuru ni mtu uute hiyo ni gai na weo ni gai na atuwa rorifu weke wene gai ya hoide nona ya uritiko umu wako mutaithia mahoya eto doa ukirele ya hivire akora ni kuhoere ya kima faifikiri tukinyita nila mahoya na daumina ukina tukiriki nino digia menjile tobu nini darorete mwe nore oke nini nudorete ya nudorete ya duke na uri marorete parapara ona dakire pati ya ugo ni mudo damenyani ya tekulazi nore la hivire loa liolo wa mahoya ii nukuluga maluga mire nage tiga na mili wake ya kiga hawa kehoya Seino wa mochiriri wa mundu na seino wa ule mundu obeto ni ulika pati ka corona divine spark. Ni ulika tasina ka chene ni ka gai ni ka kora kwa seino wa mwilo wa mundu. Na kau niko kaguwa gaza. Na kau niko kara vya na gai o gai we mwene. Mwanagio joko na hokile keudo chene neke mumakie. Agia ugile gai. Nandikiwa na gandira mudu wote ya nina sina auga gai mwikuyo auga gai nye dorea kituwi meta nao mwa mwikuwa auga gai kautu kau kari sinu wake kau niko kara gina mwikuyo na kau niko tuwa hayo ni gai na tukitikiru ni maite maitu naniko gatu magaturi mahoya ini makirima nukire maine dukiwe taka yidi kai nini jimu meno una hede gai chiyo nini ki oka population nire re india anu makiri ya mabiju na kule kuki no hari kau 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 kaa gai kira kari nchiza na gila adwa gai uro nesi wanyi itakama yu wado ya dilo na amake kani yari ni mwanake chudera nini na wamu hoige tona tumuwe no ajira no akira hado kikwari uginya no ahoto ni mwana kiochio ni kunyenyekea alipere ya gai na gari wa mahoya no mkugwe yule listana lea mahoya odochio ndegwa otora ya mudu wa gai nyingi haa hati gari uhoro wa mudu wa kanisa kukuli mehoere ya kanisa ni mudu wa gai kama chino matura gia mudu na gai wake hali kitu kiriho divine spark kiri ya tunekira kukumika ituturo na tutijaga na kio na kau niko katumaga mudo umate ino kakaro na kulikai na kau niko karate mizahia mawayo machumari na mautu magimono maata ni mara ya kero kiri mautu magimono na hiti chiyoze uliku tiye bere hata ikuru maudu kuiruta tukura watu mitoma mwoni leki nyakuri mzogo aliku na mutumio wake mudogo chio kete mahoya mabere 2018 mahoya ma 2019 ya watu hile dahoka todukulika mtu wareka na ataki hota huka 2020 ya vioka ni arokile 2020 na liyokile ni auga uga wega na ni ugete wega ni zio horo wa mahoya maa ni kuitobeti ugiru uma akiwa kiari hiyo sio kari na anga ikiri nyaga na nikuwe kire 2018 akiuma na doa ratiku onori ya kawwe dirati maho ya makiri nyaga o Kenya doa ratiku liyo nini kuthi itira hiyo ati loni kuthi o kama 2020 aroka na mutumia wate niodo wa experience ili agi yeneno 2018 doko na mutumio wakwa ni uko ya doni ya gai 2018 ni kukona juke na ke 2020 mutumia ke na ke ya kibizio yukone mina kiri pasiku na zi Afrika mahoya biede kuzi Afrika uka zi Afrika akini hado kiwa ii nili itana kira iwa ki minamu hile si haroka 2020 toke nje na kia jiri zile uwe experience yako na agai kwa kirinya na 2018 nebuku biratika na bukulo inkuma ne 2021
iyo niyo jaritie experience yakwa na kai wake marike ne dijeka kubikwata kwa jimu notobo mbukuro dijero ruko ili resti sela na dinyaya editare mara editi bukuro nitoko editare kure Amerika yahi ya nani editi yake akiari lakini kini kukitumi kila niku mwite juku mahoa maya na mutimia nudu wa experience yako kuma 2018 ule aduwa ranite na hakati o au giona kigimenya kidu kimu ati gainue niku ugani ugana niya niku ugura ugaka bukatachi yake na gayari mahoa maa kirenya kuri maudu ugani ya kite na hatuwe kila ulea aku utawira nao ati guzidi chago ilea adu aku utawira kigogona geako ya kilina nyo tuwede guziku na tuwede guziku kuhujiri adu nunga inyarone kahari adu alea achago ite aku utawira wa kilina uchi ule mzogu experience ile ya nayo dikwade utida gari ya muno todo maudumani maatikezi ino hapo ekezete lele bukuto uwe eku gatia na uwechi atia ya nye tatuara hati uwo keona koyo hariki duka yareda kumtadu wake na murutanile wa ya gajara aruta na haha ni murutanile wa wako omidi ya mwikoyo mwikoyo nwa mwena kiwogona ya kilinya na dakiwe ni akuwa kuni taunye kuni taunye wao kunaweza kero kama udumuaro wakauga gayo arina hinyo ekite kite kite gini adeto chia kesi ya kinya kona adika buku ya adiguzomo manuscript ya tuika ino buku ni best seller ni draya na chia mfugu ya wari hau kumpuwa ni choki ya kwanya ino buku ino ukurari best seller to buku hapuwe waikugoreke na tukioe nekai age chaguri la mugugu juari hau nikio nekaka waete moku wa kigwa saha ina ni mugugu muna ihu kila ato dira tu wali hau haka kwa saha ina kaya nina marina mutinio hake nitongu nyumwe gai e chaguri ili atuare uhoro asere mie liji wake gogona kiafe ya kilinyaga ato ilo netuano agiko netuano vile na yuko wale wote ni mundu kienda kilima todo tirona gai niacho kilio ngikore ukreno ya kuri na gone yake gai yacho kilio position ya conductor gai yegera ya kire ho gite ni kya kaji je umaugo manituka ni chimugo ubu ule ofisi wote ni wale ni gimuno ile ni wazi ati hado gai yarare ho akaji ni ni yake watu marina gai yao ili amezo kekeje gai yule haruga mdiyo matu marema ilu akari janira yu mzungu wako runu oraria na nibuku ni yake ili ya tikete ikwada kui gira vini wa buku yu munu manuscript yu ule hana dogo badu da publish ite na ya publish ya tika publish ite nei nituka haka kugula tu yule mzungu warauga uhoro wa maho ya makiri nyaga iyo micheli jine ni muno kuri adu makanisa maju tudu matura wa mahoa na mahoa ya makiri nyaga ida dae wa hororo kiyo na ina kweli tuwa kinyite utumiru wakini afirikari tuwa diyo iti ila ni miji kimiruture nona atele tuwa ugai ya riho tuwa hakiye kuhoteka tuwa nuwira wa gai orea paru na sira na pita maharaga nilio nogu kweda na kuharaga nilio nolu gai nye gai ni achago nite anu akutahuila kivogona yake mzogu huko ku nadike buku huwa dikite mdo ya kibuzi zite yore buku huwa dikite ni kugati nili ni gai ule tanu wake ni une gai ule tanu wake todu adu wake ni mordi ni unu kumeta na noga yuwa uwa kiliri aduwa kwa moraga ni kwa gome nwa ya kigone ni muno nwa
tuba jigwe uro wa mwana kisi uri huko munene muno ya dino nigize nigiyo mwana kiwe chiyo na mzogu jiwari hawa so duwirore mzogu razi kwa kitamu uwirore adipite na experience ya kilima na guchita nikiwa topile 2019 so kukulika udu afi ya kazi ni aguma kiligoni ke adu wamaika nagia nake makilu hali ya kiharati na direda ko hanata direda kuwa ya uriabuku ya adikiko ya uma adu ni magu kwa umadhi yote na buku yo ilatika ni bestseller ni buku yo yuwa ni adiko ya choke kantiru film ya dodekiru Nego na hari uduka iwari ya amone ni muno hau ati ule ni mwanake yes. Mwanake hari na faizikiri na niakuwite pigati yake edito piyo niaroga niya anikuti ya uti ya onadu makeho ya gai nero iguwa aigwa wali nake katika moho iwa gai yes hau kwa uga niudu wa divine spark hana honi hoka mdugu mdugu nake atika hoka mahoeli mudogo wake hoya nake akoro kuri handu nake ngai amunyitite atauma nginya kwao aroka mahoya ani adwiri ari gitegiri ya itwara nike ari mwanake na mwanake chimo kipige ni muko ni muwe puki ni mumi noni zame ni kuraho ya rugama ha hari mtu mweru ona tiwa kimoko na kimoko na kimomiru ni mtu mweru una Afrika kile kimurehete ni mahoe maya ato ma website ya movie.com akona ona ni kuguti ya guo nore kirira kila here no haa njati na kia roka oka nigi akara atimu nige na kira atimu kenele maa korwa kiriri Beto ili yona nige aguti ya chukere vete yu waifukuri yake. Uguri kima miri, nige akoro li buku, nige akoro li bestisera, nige akoro li buku, li kuguruo na jirane ne muno, ahari maugume, ni marafi yonu. At the same time, aibona one hede kuri napi nuki kire kine ne muno, na ni maumire makari nangani. Mwaya ma kirenya matiri mutara tara ati ugo dira haa wakinya haa vire ye maa ni maa gayura hako vire mutara tara niya mihoe oka nitori mutara tara wae waguro haa ati mutara tara nwe na gayura hako nya mwaya maya matiri ya guo uria ni maa wato wakani urio vire idu vya kire vio zaida yu vire kiri obgeka idhia nilajia yoyo vyata idhia jiroyo zehiri obge idhia jiroyo ona rohiga na duara ige obike ili kore igu matuye maramayu idhia na jiroyo ono nake mungu wakia liya nangai gaji yako mahoge wako minyatiriri nigu mahoya mako makoro dira hoya gaili kuhoya gaji gure wa isu waluga mdiye wakto na hindi ya kakiri ya yoyo una huli ya ito wale ya maruta na magogona kana maruta na maikira na jara yoyo na kikogona kiki ya kona na kuhuru koyo kikogona ni kikuro kidra yoyo ucho ni uki utari nato iki are masode kaka makanisa todu masode kako mani makufuri ya mkanisa maiki masode kito mani makujiji adu nguya du magena pia o hare kanisa wa Jerusalem kana temple synagogue ya Jerusalem ya hiti contemporary time ya Kristo ati kera nige kukwa beke ige tia hoto keke ige tia hoto kia reho Jerusalem kia choka ka ikara ya no ni afari sisi ya na mariku ikagano marakuwa
ido biki ari hago pia megoda ikagano ikagano ikakuho au no mbozi kuri pili wa mpesa mahoya makire nyanga matiri mhozi mahoya makire nyanga matiri ebele jista ati unu wakani zoyo na unu wakani zoyo ya tukamu wa hatu wa hiku ya ati deko niwe na gai wako ni alini tuwari na mbugo kutuwara diyo guo ndiyo na kana diyo na nika yutumite mbugo mweru todo kigogona vya ketia hikuyu biu nike herejo mbugo hikuyu kigogona vya kirinya za biu nike adungu nchiwa kai maudu mwale ya gili kina di kweta kumaria ni maudu wana bukuyo ya zitromo adumatike etikia adumatike etikia uria adikide uhoro wakari wakirinya gainyoe mzuba na gainyoe mwanake uchiwe mwanake uatura kana kina adhia anakabaitikiri lakini kwadu mwati mire nioke awasai kio alikoro alihalea kaya ahosu weka maunu wa wajira noa kimine hadu kimahoya wedo yale marore mari hawoze mawgiyati uhoro wa mwanake uchiwe niyodo hako na kitu tationeke kene na munori mahoya madu kasi ote mari haumake hoya mawikia upuro nyo akai no kuru mwana kia chumi hati nyo hawa kiiwa ina koi nyo mabere akai ni mahoya mare ahoye ro kure kire nya utie saidi utiri kure utiri nikeze wa kuidiza mudu wa kiala akari ya akai ikono mudu mwahura na mahoya matiwe nyo kukuhura na ino kukwa home nyo ayo kriya kekwa ya kejira ni mitrasi ya nyeguzi mahoya maya noto matikono uti ni wame uwele ya kule tulili ni gazi iko yomo kinia dina ake ala simuwa zirizi mahoya matiwe ni mama mahoya matiwe todo kikula hatimu kiri ya kia duwari kikiri mbanyi kikuru watira nisodo kikiri tuwa hata kumenya ibu chiyo sehi hea na kuhonyuwe wa hachito mweni chiyo na mweni ndo ule mune ne nikari na kristu meage hizo kikaizi ya muno tutikaya huwezili ya kristu muo hea na todo kristu nungu hini ota muna viyo kiyo sehi surahimu na alikata na ajakufu na Isaya na Elija na Elija kristu nunguwa hemu hini ato ajio de mare hatu hini na kristu wale mwini mwono ya kiri utoka wote wako ulikulikai utoka wako wote ulikulikai uleogilezi na iku na nikio kristu nitaraneo na wale kedari na wa alafikiri maini noda hivya ya naru kuhose haku wakata tu alamari ya kuku noda wika na kristu miaketa tuli nada kuu kiri ugu nikugatiri uhoro wa iguru ni urihinya muno uhoro wa iguru urihinya muno na nge gai uge kwa hakeo vya kumunya kiri cha iguru niguwe di uhoro wa iguru mudu gaji uga hivyo kikuwe kiri mawahaya maa kiri madaki ya hizi togu maudu maa kiri taki na wikiki wake wote waru wa manti waru wa mbiti yu no toka wate iho na nikewe kiteke zaadu kukirara kuwe zaadu ku ni ya hukua na nati ka kristu ni ya kuri kudu na maguta magoro atau ya matanaka mtauri mwenye maguta machio magendi mahewasi niko gisado kukiri ya siya rupi ya kule hatu alabi ya uti mwoto hoi ugu nigo tope ito hali uhoro waiko uhoro wa gai ni ya kwa nini mwono mamenya na ya kiyo na wamo na nagesi ya gesi uru kogwe kashpo jaripu na nikiro nga lisi makanisa majito ni marina mwono wata kanisa ala Jerusalem ya kristu nitodo nifuti ili era hoto iracho pe kagaya no iwe mzuri ero danga ni azina uzina ichi uzina ichi ni nga chokia ni nazini nani zina ichi ugu ero karu ero todo mifoti icho pere kano iu tuli hare exactly Yerusalem yari edi ya Kristu Kristu ni ubo waro humtiri oye tivoko wa kimahua oye tivoko wa kimahua hau na hotu Nuri dhake na adwaitu ni mali kichi ukira ugu nguwe kwa turana vile ya mfugu uke kwa turana na angali kwa kiri nyara
nanga yiti wa kiri nanga dogeti ya kiri na siyake nika yuwati kariya kene kitite mukari ya nate nori loka hapiti hupiye uwati niki kita wo safari takatifu ino ona la hivyo mumangiti nika na uma mame nye hivyo aje kuhukira kiari na kubele muno nigu madri jina uzi ya la meka na mejina yuki hivyo kia brilia kia kuwa no mungu kone ya tiriri lea kori ya nanga hivyo enye le kagia la siluru kakirinya na akirire jara ya oryo alachoka dunya kwake haitinya kwake ona ndari na hinya na muhutu na munu huu anko wali na kiriani legiri gino ukuru ligirari na problem ya koesto jio vei gazira akinya atari na hinya alimu eje kakiyo akinya kaba huko maki ingo mba safari takatizu kule ilo menti imo yuzira ko minimu matra ya goro yuzi ilo ko Nei muhai pura ki pura ki ayo dhiri oko. Toki ni niyati kiri maudu ona ne nyere kiri ye oko nari ngui. Mubi yuri yo chua uga yi chua yi uga trika ni guo pura ato mani kia hone harati mochi. Ogo ni guo pwako ni gome azo guto weka. Toki ni kuro loko ni toro kanisa. Euko ule uwezo guno ole kira la kure ato zikete na kure kuro reke. Iri pati ya coronization. Mahoya maa kiri ma. Maa mudu. Uheto yaji wake. Era ile kile na gai wake. Gai wako ni chue gai wako. Gai wako ni gai wako. Na ya gai wako ni gai wako. Todo hiyo kitu wala kuri gai wako na koro ki gai wa aruga mjia matu. Ki gai wako ni nyaga. Ni gora. Na gora na nyumba yako. Yeni ni hindi kwa choka. Kuri gai wito. Na iku kila choka hiki hiki. Nikiwa kuona mneakure hemu zugu. Angacho kwawe kwa mira kwa mauduma, jande kitu mauduma nene muno, nigu na kia kike, adweru mako ikirira hau haliwa. Ugoro waka hili kiyote, no wakale adwa ya kaji ya mwete. Ikoda ukiri hau, no ni juu yate, maho ya mamu wako, mamu wako juu wa hili, 2020. Kuri mauduma kimare yili ya, mauduma mwene muno, mauduma nene muno. Ona kumajira omuviri niyo for the first time nilo dona kirima kihiko kete. Umuvi nilo kirima kia hiko ka. Spiritu wa rime hali kitu mkira ya tumire kirima nilo kia hiko ka. Todo kuri maudu. Mariku. Maudu mako nani ya. Gai kuri maudu wa neka na kirima kia. Vili ovi. Ona uvi ovi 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 Mudo na niya hiyo ya kiruga maore kuruga maa. Kwa mina mudo hiyo hoa hiyo hoa hiyo hoa hiyo ke. Hiyo shoka haya nyingi. Kiri makiu. Nikiri hiyo umaa. Kwa jata. Buraki hoa. Jata hii tako. Nya horo. Na nya horo mudo hiyo kuru na musamiyati nya horo. Niku wadwa chino maa hiyo kuruga mune na mono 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 mekani. Ati niwe kuri yake yuma apa mitra nyahoro nekuru na ikawo nyahoro wadi mingi nyahoro ni santi umo kawugati hii hali sinyora uba kuda ya jaka hali mwanya nyuraitia redition na redition ni jiyoka ya goku poni na umu hindi niyo ibere ya mzungu togu mzungu wa ramenya kana santi simara ramenya yudu wakitwa mkire humari nake nwa hindi ya nemoi Mawa nyahoro. Na nyahoro uwele yihorore uwele kumari hizi. Hizi oke huti kirinyaga. Kirinyaga na kiole kihutie na ajira chio ke ugunu mnogo tiguruka. Uwele nyote hili ya chio. Nare uwele maika mugu waja. Walu wama maika mugu waja litanya aika mugu waja. Na ni 7 principles. Iwe uwele mizia hupi. Na nchiwa raika. Unyuki wa kumuchi. Waiwe kana raika yale na riri ni mire oi karoka bija kona maudu makihikuka. Marahi kuro ni riri. Marahi kuro ni positive energy. Negative energy. Mere ya juru muno. Na ewe sigia juru ni ala mahoya. La otuko sigia juru na jera eo moto. Jera eo moto. Nenu ni jera eo. Maudu maadu kima juru kanisa yini. Todu kanisa siya kifiti yako. Hallelujah. Yaga na mbwana. Nitevo unaka kamu hari waka, kamu hari ya kusila toweni sadaka. Mujiri kitu wa mpeke laki.
na uone riu kweli ndi hakuhi muno Imperial City of Majesty ni horibi nuka niwe mtu wakira hau todo wango kile na ngai waku todo na divine spark zini wamu zini wago yaku toge waka usina todo nilacho kio nate nilari nilisio nijo tuyo la heo ni mchiristi uria uruga mchihari ya pere hatu habu di kuri gai ala usapele uwacho kazi uwaitu uohau uwa adimo tu heo kio neki na tu heo uwe mucho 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 uka umuka ni heo kora uwa fiki uka umeo uwa fiki mucho mucho uwa kururu uwa fiki uwa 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 na pini nyogo akume nyogo ni mabatara haka hota kuwa pata nana hizi ya siti kuwa kwa riku mwagani achika hau matitikina kongu matigula zimu hau makoro maharigo ukofi na mikoro na kristu wa ya karwa hau hau wa ya karwa ina makani mawe kiki umamu kona kristu nyaye hilo mtani upi oyo neto uchulia oyo neto boko hora na mahila oyo neto kumutu habele ya Roma oyo ni kukumu wadisia. Kutobu Kristo. Nye helie. Sile nile kura Kristo ni kanisaha. Ati mudu akeda kwe kodu ni Kristo. Jesus Kristo. Haliruya. Kristo. Intina gaya kariga nina. Inyo kona kwa jimani na utani wa kumtana. Yeso ni ugani. Never. And never. Ari mungu wa hepunu gayuri ataisi ya duwa israeli kumenya gayuera leo horo ni gayu mkule ya hudi woka kule ya duwa alea mataru wa rajenta umagi zaotekera Jesus is God uhoro wa gayu upiwa uhoro wa gayu uhijika uhoro wa watu nikio Kristo wa rauwa chubi rupia na mchamu uituwa wako na mungu leo mungu likuwa yang akan berhasil itu diwakilkan dan ini hari kemudian itu diwakilkan dan ini hari itu diwakilkan hari-hari kalau mau berkulai orang yang berkulai orang yang berkulai orang yang berkulai orang yang mahoya ma muakosyo bu wa 2020 nah hanya ho humanity era igriye aduarem rekuru na adu matari rekuru ni homara igriye hari rindu akan kamu nak kurung buku roka, ikut aku, ayuh aku mami, nanti pasti sera, itu hal ini rakyat dia, ni rakyat dia ni, dan ni rakyat cuma, aduh mana nak kuli, tu pura lah, tu main, ni gua kuat ni, tak jadi, hari kiri mana dia kiri mana, gayuari kulo, gayuado itu, gayu robi, ikut nasi. Kaiwa gote hazi alikuna ati hudi kire maine tulike duwanda kwa jina angai kwa choka wako kire hadu le rupu mwati ni chijigai kumine maati ni chijigai kumine mwako mpe haya hote yoi kani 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 kana na kuhu chijiki ya kunyatu haya maho ya lakari gai duke heyo o hawi ni chijigai kumine kaitia kukakia mungu weruta alati ya wengu mbio mtu nori mchikina akule uziya mchikina akule uziya liwe wakutika agent wa hizo kia kuchia mungu wako ukanika hizo kia kuchia mungu wako watu wa wengu mbele rani mungu kutuwa hale haliko mbrezecho mbila mchikina akule uziya mika yule kule hekile furisho mti ati aduwa kwa memoria na nwaruga aduwa kwa moraga ni kwa homele kama u ni ule ni mawa ya droni yogo huko ni kwa droni ati kuri hudu mwenene muna wakai ya wikafuru yoyo nima kuri hudu mwenene kuri maudu jari na wabijeta kwa bakwari ya todo mazini jari wana maka chipu mwenye
Ogoro bigaria. Ikwenda kuhana kabila ruto horo wake jikiria. Nikamaji ni kumudu na kona. Oye kika mtoraja. Oye kika mtoraja. Acha. Ni mfuku waji mfuku mweru. Yuhu ugo leo na kilinara na hapu kwa kadika. Nekiro ino buku ni testi sera. Kwa hea mito experience yake yo. Ozeru wana wake kumare mwana. Noleo kire. Noleo kire kilinara. Noleo kire hiyo wa mungita. Hiyo kare ya igua. Oke hili ya pinya pale mwono buka. Tudi na nchi. Aitu wa kurora hake yuari transform. Yule. Yeda kena mwono kamabu. Yee, na agadho kule angai. Na adoito, na melute ile mwono mage uko na kule na olitu uchio. Wake ngoki. Mwoki lega mwono. Leo kama uhae udo gidi jeta kogrela. Daika amini mwono. Kimoki lege kukire kukofi kina ichini lege. Nyo ira uruke tuwa ni adu wa kanita ole mungu wa jezi bero wa kanita wa bari. Ia tu maho ya gali uwe kura na mwono. Uwa suna oriki no kirikia. Nikiki no kirikia. Kirire kwe mwono. Kiri in the same dimension na spirit. Nyo ira uruke huo ni adu wa kanita wa bari. Nyo adu makwe. Medie dawa matoke. Nare ule. Nare yake nao makwe moke Afrika mwe sahabu. Waru tuluo ni kanisa wa bari. Na hau na nitule gea na program. Mweze kuchokere uhoro wa Jezebel. Na ugeo yae na zio Jezebel. Wale mune ne. Ona de umuwari izuru muno. Na nikuza atumire Elijah ati orake anabi a bari. Anabi a bari mari umuze na otumetie ma consultant ma prado ogu mono yo kira ma consultant do go make a magic uko umare for your science uko umare for your science through physics ya physical uga kiki do take a magic yes o ya ke una a ke no nika fiu ni ya sio se ai dia ke manina o yo o choka si ato ma choka ku ika ai ya do u kiya wa korono wa ti buno na hau no mo hakka yo a ke no ka igua I told him mahora kwa Nariwa ona dura mazo de kiri COVID. Nauko yua yata kwa corona. Corona ni kirao ni. Corona ni umanita na kirao ni. Kira kira kwa ni muka mati. Ni corona ati ni werasa na. Yabe kwa corona. Najwa kama ona corona ni uge zeu ni heo ni tuare ayo. Niko COVID-19. Nyori ni heo kirao ni. Niko gani werasa ati. Ado diki ni mora marauka. Nige chungi kemwe, kia nihimo mwe, uga eto, uru wadi, nikuga, ni bari, nikere tuwa COVID, nikere tuwa kirea, corona, kirauni. Ii, kwe. Mwete kamu kiete, mungu saprazone kirauni yeke, kia kayeno ya bari. Nale merisha mahulo chidano ya kia hinya? Nale merisha mahulo chidano ya kia hinya, chidano ya vode ketu nesogu. Acha, anafudo gerei. Chidano ya zikufuru ga DNA. Of course. Ego no kuna hawo kidano na doki nyama ya kafeste. Ruka hera na ihenya muno. Na narucia lo lo go kalo go kalo le hafifu, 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 hafifu. Vai na. Ni tuko le go na no ke Korea. Mo go deki go a COVID-19 na corona dali na web the web we go na bora mari dino. Tukili ya bare tuli ya gai wa kirega. Na le go uge mukono hau ri. Hale kula tuweka variant yele yele South Africa. Ante nejo lugo kile yele gereza. Leo nani reka gundi odo umwe. Ivwe ya tuuri ni tuwate na maho ya makoho era corona. Ile mati yale mile. Todo hato hako ni dadona mazile kwa haikia pedra ya bari kiri nga gari. Ile gari nandiye bile kumatora igo kini. Kona diye neka yele yada kumenyanea. Ona niyada na kume niya noa hikiri haa. Ile kikidi ya zina na tukuhoe. Ya kuda COVID-19 ni ekura mwurefuwe mwe na spirit. Kono ulea meka maka umana magati. Universe magati out of space na kui guru muno. Makaji na gai magi chokara. COVID ya di esili. Noma ki kweda. Mwakini ya mweko uwe niki. Na collaboration. Niki ya tumire zika aliyade kuni itatumogu kuu. Amuanki. Mungkino wako lego kwa kuharaga niya kukona vya kirinja. Alafu le? Ahetu becha ni mua Amerika. Oke, haitia bedra.
niguwa rejia kuko haichio yaza kiko haichio kwele yejiwe ka haichio yulia COVID-19 yulia bilio kikikirea mwini yejide hapi ya iya haa yejide hapi ya iya haa niki yitu mga ilikari ikadiri ya puli ya puli ya wakili kito kia mungu medaka na tereri Non Kristo adie aho ni akio jo kagua du markani ke ni maua e Kristo ko tini hede ko ari Kristo na mutari Kristo na mutari ya kwa Kristo na adwa gani ni ke ya to mile vil gari ge ko garu aduri me ke mahoe ma ku ga kanya ala ma garu ga makiwa ge ya mo America kiwa ni mo ago ku kuri ya tumi mai kara la ke ma ge ke ku mile na mani na ngamu ni ge ni ke to bi to be to hakke ke go na ke ge ko Ego kai afos aliganduwa niyo kiko okofi di naikini yola diyatu wa Kenya. Kono wana maki uri wakoro kata amu fikiri ya macharo maafu ni ati wongona. Uro waifu ya hemule moro waya uwa waya korea ileda ugiri ya waya kikidabri niko heo utaro ni adu ni anake. Ari kreake. Sola imani. Udomaki zi guwa hindi uwa hindi ukiharagana. Nimuudi ya. Udomaki zi guwa haragani. Zi guwa haragani ilo nukia na kia soho. Nindi uwa hindi uwa hindi ukiharagana. Nindi uwa hindi uwa hindi ukiharagana uwe utari nato iti. Uwe ya kaya hete. Nandreda kuri ya tereri. Jajo tonirava odeko negereza na mavuroli mare magimaru la ayari. Collaboration ni tunadhu na ndagitare chitu siya hake muri kula diate ya matage nyitane leo na mweno na umwe leo kama ukure maudoturi na mwema ike muno mburi ono wa ikirigo na idaimono ya corruption na zingu wa kenya kutili mwudu mwela uwe mwudu wa liya rejokira akiriti uwa ya nyoke uya Orapia mtu kule kuna ile kule. Mimi ni kanya mkali kwa data hapo hiyo. Ni mburu. Ginya kazi ya gani ni kutika ipo. Mimi ni jua ya suri kwa mmeri na marisini ya mwini ya mwini ya mwini ya mwini. Dikota kwa liyo horo wa buku ino. Deke mwene ya liyo horo. Uriona adika liyo horo wa buku ino. Hilo mukamenya. Ile tuto ora kafururi wa gai. Nungu kugaido ni kanga todu watu wase mawe maha kinikuwe kanyira. Maka higia dini apia siya stiti. Atitari mkosi hiviri kuwa kukule rukuli skonfe. Diko kile hiviri kari kikyo hata kuwa sodi kukuli rado hiviri. Mitopati kumenyaka ino. Iwi chini ya mungu wecha mzuri ya zuri ya chio ugeri uwe direta kumenyaka. Gaini ya muhete uwe na niwe ya hete hivi ya nanyua kamuha uwe. Furuli uwa hakinya kana furuli ya tepa. Matia da ambe sano kuro kuro fira kira raka ila fira la kira kare nini ni mesija kwa kisia mogi chini ni kanya mono makuru ni maje na ku ni madoma ya interneti ni mkona mudu watu mae ni kwa wake ya vingi hario na kukiri mudu uri wae nini ya vingi ya chini kajari na isi Nogeje akori na ngeje kimene kakere ugaji aliku. Kosi dini kanyi mkanini nuno. Nino ni huma. Edo me hige kore macho ke mahoela mahoela. Goro kia omaru yegi buna mati. Nedo mati ya ga, nedo mahito kewe rudi koni. Nedo wa wetu ke no seru wa goro kia. Rudi goro uwa loe higa ni ako hituka. Aka kamiechi. Iyo ni ole anyade kete kamau. Zinu wa kiria. Ya mugi.com. Nani mwai giranga nani mbuna nani makahaikia vedera vedera lakini kakure na wa makadika vedikiri magi ya kenya nikia haichi vedera hitu ya kuga mudu mena mudu mukaga mekia gatia na liyo ya bari no ya ruwaga na anafia ya matura bakiri ya hii niguo gali ya kige kuoneka makoneka hao na hanyo hao iguwaga muda maki niareto muru waka isano mko kiana ichi yuke haichi vedera Ika chuka hivyo kutopora na makari ma
manya ni mare mare na mo mahiyo itina doi na state eri hau na state hari hadu ugawa state imopu uwa Kenya uro gametio na ukai uro gametio handa gai uwa ulea wakili nara ukili kuru yukari gai wao yu aduma kaburi ya korona aduri majiri ye sirikari miakwa duwa chiudoki metuwa bilio ilo mitu yari kakutuwa rato chiudoki mitu Nega niera ga mudo, ah era mudo, aké mudo, isso era de novo. Eu quando digo nada mais, ele me era um mahure mano, que dia do mano, que dia bom, gaja que na sua cara. Aí quando me deu a doar uma coro, doar uma doar, ele veio aqui, né? Não acredite, ele matou um botine, quando que acredite, cerca de dar a respeito, que não quando que acaiu a roga me matou. Kutu kari weko history ya kirinyana. Niki gatu maa sira uneumea misiri au misiri oke kirinyana kome siku itatu. Sikonki mugo na kristo haabiru mte iburu hakekua ni ikara kwa gomanga na kuki kuki kato. Nicho tide kiki ya kristo. Kia likuwa bere. Kia kakoni makini ya misiri. Alakua. Ahego hafu. Alakua. Akahewekia kari yuka. Au mahu wakapatidio. Alakini jiki. Akoya. Akoya ufaru. Mau kumbaya mbali maiku, ya ni maa gai witu, nori tuwea kini na mo, yudu wa peke. Kamau? Iii. Iki ya nao kitikiri hau. Iii. Iii. Maa idara yanga idara.